hawezi enda round 3, lakini huyu anapenda sana hiyo kitu. So anapenda anapenda kuenda round nyingi nyingi sana. So alikuwa anauliza ni vizuri kweli mtu kuba kukataa kwenda round 3. Labda tuambie, unajua mwanamke anapaswa kuwa na experience course. Round 3 ni nyingi ama round 3 ni kidogo? Si mbaya. O si mbaya. Nimetumwa kwako. So si tunaanza na maombi. Baba, katika jina la Yesu, nenda kuweka huyo mwanamke mkononi mwako, uende kumlinda, uende kumtakasa, uende kumfungulia njia yote na vitu ambavyo kwa anazidi kufanya, kazi yake anazidi kuiweka mkononi mwako, uzidi kumbariki katika jina la Yesu. Amina. Unafanya nini mama? Niko na grocery, nauza boga, nyanya, kila kitu. Hakika we Mungu kweli nakupenda. Yaani biashara yako yenye unauza yote ya unauza na Mungu ananyonyesha kwa unauza mandizi. Unauza gideri. Unauza? Hiyo Mungu bado anakupenda sana zaidi. Yaozidi tu kupambana. Lakini maana sana zaidi. Unajua watu huwa wanaongea mambo mengi sana zaidi na usigive up. Wala usikate tamaa. Kila kitu inakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo yote najua. Ndio hivyo. Kuna muda ushaikupata peke yako ukakaa ukasema ukafikiria ukasema hapa naweza toa shukrani zangu. Kuna kipindi ushaifikiria kufanya shukrani? Kama nini? Kutoa shukrani like mambo kwa Mwenyezi Mungu amekufanyia. Bado. Okay. Hebu nikaombe tena. Ako wapi? Ndio hiyo. Naweza piga magoti. Ako wapi? Ndio hiyo. Aizi piga magoti. Lakini atakusikia. Aizi piga hapa magoti. Atakusikia yeye. Mwambie apige magoti kadi kamoja tu ni muombe. Baba katika jina la Yesu. Nazidi kuweka mwanamke huyu mkononi mwako. Endelea kumtakasa, endelea kumfungulia njia. Sema amina. Okay, asante. Okay, sa before we end, kuna kitu alikuwa anataka kukuuliza. Like uni ndugu yangu, ni brother yangu, lakini anakutana na shida nyingi nyingi tu. Sa usifikirie kwa nini ameona hizo mabiashara zako anakunga tuna. Anaweza ona lakini ni kipofu. Kuna maono. So kuna kitu nilikuwa nataka kumwambia ile dini yako. Labda nikumulizia tu ni kwa sababu gani iko nakataa kwenda hizo round 3. Round 3. Aya. Ujue tumeanza vibaya basi. Mke wangu mimi. Okay, huyu ako na mke lakini mke yake anamsumbua. Anashinda kumwambia ati hawezi enda round 3, lakini huyu anapenda sana hiyo kitu. Anapenda kuenda round nyingi nyingi sana. So alikuwa anauliza ni vizuri kweli mtu kukataa kwenda round 3. Labda tuambie, unajua mwanamke anapaswa kuwa na experience course. Round 3 ni nyingi ama round 3 ni kidogo? Si mbaya. O si mbaya. Si mbaya, sasa mtu anafaa kupewa. Akitaka tu anapewa. Si ndio. Atafanya aje kwa sababu asikwe na. Hawezi. Kwa sababu mbete ni sio chungu sana. Ako wapi? Ako wapi? Ako tu kwa nyumba. Naishi wapi? Tunaishi ni wapi hapo? Hapa ni ndani. Hapa ni ndani. Tuko kwa askari, tuko katika kwa askari na kwa ndani. Ingia barabara ya kulivai.
Si ni ngara hapo. Wanasema ngara. Ah, si ngara. Ngara ni mbali. Jua tuko nyumbani. Nyumbani si ni ngara. Oh. Ah, sawa sawa. So, unaweza mwambia amekubali, amesema anafaa kupewa hivyo. Kupewa. So, ni advice gani unaweza kumwambia, like wewe umwambia ama mimi naweza nikamwambia tu? Advice. Bwana niambie kitu naweza mwelezea. Yeah. Yeye ndiye anataka sana. Mimi ndo nataka sana. Yeye anataka sana. Naye anakataa. Yeye anakataa. Sasa utafanya nini? Eh? Sasa wende unatumia nani? Ama utafute tu mwingine. Nataka mwingine. Bosi yeye hataki sana. Eh. Wewe unaona aje wewe unataka mwingine ama? Hapana. Eh? Yeye tu. Yeye tu ndo anataka. Yeah. Na sasa akiendelea kutakataka hivyo na wewe, wewe ukiendelea kutakataka hivyo na wewe hizi. Sasa hizi maana afu mtakataa. Eh, yeye yeye ni ngumu sasa. Sasa jua. Sasa tupea namba. Hezi enda mahali. Kama utampea namba yake. Utaelewana. Utaongea naye. Eh? Kama atakupea namba utaongea naye. Nimpe namba yake. Utamwachia namba yake. Sasa nitamwanzia aje. Tunamwongelesha tu kama mwanamke. Mwongelesha tu vizuri tu. Na venye sina credit. Credit si shida. Tunaweza ku... 07. 94. 94. 2000. 2000. 34. 34. Ai, ai, jatosha. Umeandika 200. 07. Lakini atapata message yako, tutamwambia tu kuna mtu alikuwa anakupigia, unaweza muongelesha, utampigia umuongelesha, si ndio? Tutamuongelesha. Sawa. Na muendelee kuniombea. Okay, sawa. Okay. Okay. Karibuni. Sawa. Hai. Why are you running? Why are you running?